Wasemaji sasa wakubwa, tunasafiri na timu zetu kwenda kuzisemea tukiwa Afrika Kusini. Kuna timu nyingine, timu ziko nje ya nchi, wasemaji wako Mbagala Kipati wanapiga maneno. Hii sio sawa ndugu zangu. Msemaji huwezi kufanya kazi kwa WhatsApp. Vipi uko leo? Nani amekiwasha afu unataka kudanganya watu? Msemaji unatakiwa uione timu, uwe nayo karibu, uje kuambia watu kitu unachokiona. Kwa leo wasemaji wengi wakubwa tunaondoka na timu kubwa kwenda kushuhudia mechi kubwa Afrika Kusini. Leo vya kuwa msemaji wa WhatsApp Yanga tumeshaacha. Na hiyo ni dalili mbaya. Ukiona timu inaenda unabaki wewe, hiyo ni dalili mbaya. Wazungu wanasema ni red flags. Muda wowote, wakati wowote. I'm really happy because you know also when you have like a fantastic player like Chama, Dube, it's always nice because you can continue to play well because you have a good player and big player around you. The tech. Football is football, you know. Don't mix. No, let me emphasize. You know, let me emphasize. Football is football, you know. When I come here, I come with my mom to sign. So don't think like someone can change everything. So if I have to stay, I stay because I love the team. And then I know what these people from Wananchi do to me. How these people help me also to continue to go far. So don't think like I stay because of someone.